unakula mamangu kitu gani za hivi? Please. Ngoja tusikie kama ata explain. Azizi, hebu niachilie. Mna meeting kwa hoteli kufanya nini na mamake? What the fuck? Na uje mwambia. Babe, naweza explain. Please. Usiniguze ni nini wewe kijana? Hebu niachilie. Ah. Please, babe. Niachilie, usiniguze. Unakula mamangu na unanikula. Acha hizo babe. Eh? Sina kuuliza zii unakula mamangu na unanikuta eh? Ah. Hizi ni